Bibiana miti na kama mkuru kwa nyayo. Na mimi ni mfanyaji wa biashara, na biashara. COVID-19 iliniadhiri sana kwa maana nilikuwa nauza viatu na nilikuwa nauza mboka, biashara yangu ikaenda chini mpaka nikafunga. Aya nikaendelea na kuendelea kutafuta vibarua. Hizi ndio naendelea nazo. Ndio napata mapato yangu ya kila siku. Ndio naweka, ninasomesha mtoto naye kila kidogo napata. Hivyo ndio naendelea na maisha. Na maisha imekuwa ngumu sana kwangu. Tembelewa na mama wa huduma, wakaniuliza niko na changamoto gani. Wakaangalia mahali ninaishi na wakaniandika, wakaniambia watanipigia simu. Nilipata message tatu. Moja ilikuwa ya sabuni, ya pili ilikuwa ya maji, ya tatu ilikuwa ya tissue, pants na mafuta. Nilipikiwa simu, nikaelezewa mahali kwa duka nitaenda kuchukua vitu, na nikaelezewa mahali nitaendea kuchota maji. Kwa duka nilienda nikapewa miti tatu ya sabuni, tissue ine, nikapewa nini pants tano, nikapewa mafuta na nikapewa sabuni ya unga. Na pia nilikuwa nachota maji kwa kila siku mitungi ine kwa miezi tatu. Hiyo pesa ningenunua tisho, ninunue sabuni, ninunue maji, imenisaidia hiyo nini kitu imenisaidia sana vile nimesipata, imeniwezesha kufanya mambo ingine kama kulipia mtoto school fees, kununua chakula ya nyumba, kufanya mahitaji yangu. Hakika imenisaidia sana sana. Pongezi, hiyo mradi iendelee. Hakika kwangu imenifanya vizuri sana. Kwa maana nilikuwa chini, sikukuwa na sabuni. Hata maji ya kukunywa ilikuwa shida kwangu, lakini nimefaitika kupata hiyo maji na kupata hiyo sabuni na kupata hiyo bath na kupata hiyo mafuta. Hata siwezi parara saa hizi, nimeng'ara juu ya hiyo mradi. Nimeifurahia sana hiyo mradi, nimeifurahia sana sana, iendelee mzuri. Na hivyo imeendelea, nimeshukuru sana.